ulisikiaga tu siyo risi nimetembea tu na Moni ukachanganyikiwa. Sasa ujui sasa hivi nitafanya nini? Wewe mwanamke wake aliyonaye naongea tena ya mwisho. Mimi nimeshanifuata na milioni hizi. Milioni 5. Kiz. Mwanaume wanaye. Nimemkataa huyo anaisa na ndo amemtengenezea maisha. Kama kweli mimi nakipenda kitu cha bure kana mumeo bwanako muulize. Sijui na mabwana mangapi. Ula wewe mimi namjua bwana ulionaye. Milioni hizi ma. Usitake na mashahidi. Na mheshimu tu ule kaka. Ningetaja jina. Refresh. Nai.